Jamane no gamra mwana nyumba odie odie mnamdamwe siku ya kufa mazumo naridahi naridahi akafungwa na ukongo akarichwa na ukongo iyo ngoma nkumbusha kila singo hiyo wadigo dini ni yenu kwa nini nyinyi mwajiingiza kwenye ngoma ya goi jera kila kitu kwa nini mwakiuka nyinyi mtume hakucheza ngoma hizo wadigo mwazicheza tumuelewe vipi mmesoma dini au mmesoma dunia mmesoma dunia au mmesoma ahera au siku ya kufa mwandoro nalirahi sinalirahi mbele mwetago yenye Dereva Mkongwe. Master. Ha, niambie. Niko katika kilimo na umwagiliaji. Ndio. Kilimo kwanza. Mimi nakwambia nimefuata ahadi na masharti. Na ndio maana nimeanza na katani. Hata. Umenielewa bwana? Safari nakwambia bila kwenda kuchukua plado. Sijui. Lazima moa kutafuta. Lazima moa nitafute tu katika mambo ya kilimo kwanza. Uongo kweli baba? Ndio. Nimepanda mbegu adimu, katani, matikiti katikati. Umenielewa bwana? Naona kama kazi ya udereva. Baadaye tutakufa macho sisi kwa nini tusijiwekee? Ndio. Umenielewa? Basi ukishajua utakufa fanya ibada. Ndio wokovu wa kesho wewe. Au unasemaje? Au niwatupie utenzi? Masuka wangu. Kidogo. Masuka kwanza ibada mambo mengine ni kesho. Tuangalie ni dini masuka tusiwe hivyo. Msiseme na bagua ila nami elekeza leo tuko duniani na kesho tuko akhera yamiombeni masuka yatima msiwapite na wale bibi kizee sadaka muwapatie Masuka mina miomba kilimo swala la kesho Kilimo ni kama ibada sio walima leo wala leo Walima leo wala kesho Hizi kazi haziaminiki Utavuna? Utavuna ulichopanda Umenielewa? Utalala ulichokijenga Ana umamisila li mauti bwana ilishapangwa wewe Usingizi kwanza ni mfano wa mauti Umenielewa? Jenga kesho akhera Na jenga kesho leo dunia Umenielewa? Uko vizuri Uma nawaeleza kwa wimbo uwa ubonyeze nyota Mina hudu kuna kilimo Sante Mkongwe mkongwe Oya master Naona Mambo yako Mambo yangu ayo Na wakumbusha bwana madereva wenzangu Tukumbuke na watoto yatima Wale pia nastahili kukarimiwa Sio tukumbuke mabaya medi tu na watoto yatima tuwakumbuke Mimi ndo naeleza Dereva siku zote ni mjia wa kwenda tu Kwa sababu huna uhakika kama ukatoboa Ibada yako wewe ni kwa yatima Kutoa zaka Wapeni kidogo na wale hawamalizi cha nyumbani lakini madereva wa sasa hivi da hawajielewi rafiki yangu uko lazima ambaye na bamedi nunulie soda chipsi kavu na adhamkora wenyewe atakia wewe ila tukumbuke na yatima wazazi demu yake akija huko ni wale haiga dragon mkuta springi zimeinuka namna hii utasema kaibiwa kreti mimi naambia jamani tukumbuke wanja Wanja kupakia umu, medigali za Masai, Ferguson Masai Ferguson, medigali Wanja gani? Ule kupakia umu juu Chubu ya fuso imechomwa ile kenipaisi Wanja ule